Karibu tena mtazamaji, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Staftahi kwenye masuala ya kijamii. Tayari tuna mgeni wetu tunakuwa naye kila siku ya Ijumaa, Reverend Clapperton Mchanga tunaye studioni tayari. Kwa hivyo moja kwa moja tumpe nafasi kwa faida ya yule ambaye ndiye anajumuika nasi kwenye Staftahi kwa mara ya kwanza. Itakuwa ni vizuri aweze kumjua, manake nimemtambua mchungaji, lakini ni vyema pia ajitambulishe mwenyewe, alafu tuangazie masuala ya kijamii. Na leo napenda tuangazie na kuweza kufaidi kutoka kwa mchungaji kuhusu namna ya kutatua migogoro wakati utofauti unaibuka katika maisha, hasa miongoni mwa wanandoa. Ni njia ipi mwafaka ya kuweza kuichukua ili kutatua ile migogoro pasipo kumuumiza mtu yoyote katika jamii? Asante. Kwa majina naitwa Reverend Clapperton Mchanga Chinzi Wina amesema. Nataka kushukuru Mungu siku ya leo tumejumuika tena katika kipindi chetu. Nataka kusema kwamba wote tumekuja tukaweza kujifunza kwa ajili ya manufaa ya jamii yetu. Siku ya leo tunazungumzia mambo ya suluhisho linalohitajika, ama jinsi tunaweza kuwa na suluhisho wakati na changamoto katika familia. Nataka kusema kwamba katika familia kwenye wawili watatu wanaishi mpaka kuna changamoto, kuna mikokoro, kuna utofauti. Na haya yote yanatokea kwa sababu kila mmoja ana msimamo wake, ama ana opinion yake, ama ana namna jinsi anawaza, ama namna jinsi anatamani mambo yakaweze kuwa. Kwa hivyo kila mmoja ujua kwamba kila wakati kila mmoja ana nia yake, mawazo yake. Sasa kama kila mmoja ana opinion yake ama mwelekeo wake, definitely kwa njia moja au nyingine tutafika mahali mambo ikanganye. Maana kila mmoja hapaki na msimamo wake, mimi nitaangalia hivi, mimi nitaenda hivi. Kwa hivyo tukiwa na jambo kama hilo, nakuta kwamba saa zingine inaanza kufanya kuanza kuwa na kukosana katika familia, ama inaanza kufanya watu waanze kuwa na misimamo yao katika familia. Na ukiwa na jambo kama hilo, at the end of the day itaanza kuleta hali ya kusumbuka, hali ya kukosana, hali ya mambo ambayo si mazuri sana katika familia. Kwa hivyo kama jamii ambao tunapenda amani, kama jamii ambao tunataka tukaweze kufaulu, kama jamii ambao tunatakia kila mmoja mafanikio katika maishani mwake, lazima tutafute suluhisho ambalo litaacha kila mmoja na amani. Najua kwamba tunaweza kosa kuelewana 100%, lakini kwa njia moja au nyingine tupate kuna utulivu, ama tufungue mlango wa kuweza kuzungumza ili tuepuke labda vita ama talaka, mambo kama hayo. Kwa hivyo inahitajika mazungumzo. Naam, wakati mwingine unakuta kwamba kuna utofauti kati ya baba na mama, na huu tofauti wao unaweza kuathiri mpaka watoto. Kuna visa tumeshuhudia, si moja si mbili, mchungaji, kwamba mtoto ambaye ni very innocent, hata mtoto wa chini ya mwaka moja, miaka miwili mitatu, unakuta kwamba madhara ya yale ambayo yamemsibu mama na baba inamfikia yule mtoto. Hata kuna matukio ambayo unapata kwamba uhai wa mtoto umeweza kutolewa kwa sababu ya makasiriko ya baba na mama ambayo yalimfikia mtoto ambaye hajui chochote. Ni kweli kabisa. Wakati hapo nyuma tulikuwa nasema kwamba gonjwa la ukimwi lilipokuja, ilikuwa nasema kwamba if you are not infected you are affected. Kwa sababu kwa njia moja au nyingine tukiwa na utofauti fulani, madhara itakuza waliomo na wasiokuwemo. Itakuza wanaohusika direct na wengine hawahusiki. Unakuta kwamba kama tumekuwa na utofauti katika familia, utakuta kwamba saa zingine ni extend kwa watoto. Unakuta mama labda amekosewa, ana extend kwa watoto wajinga kama baba yao, ama mama wajinga kama mama yao. Saa zingine msasi mmoja anaanza kunyima watoto haki ya watoto, ama inaenda overboard. Kwa hivyo mambo haya huwa inatendeka kwa sababu hakuna makubaliano ama hakuna utaratibu ambao umeweka. Maana kama kuna jambo lolote katika familia, ni vyema kama wanandoa mkaweze kuwa na atmosphere ya kusungumuza. Maana hakuna jambo ambalo linaweza kutendeka halijawahi tendeka. Mambo haya yote yamewahi tendeka, na labda nyinyi amuko mmekutana nalo ni mara ya kwanza, lakini mtafute njia ya kuweza kumaliza katika njia nzuri. La pili, ukiwa kama ungali na hasira kwa jambo fulani, si vyema ukaweze kutoa uamuzi, si vyema uchukue hatua kwa wakati kama huo. Kwa sababu mara nyingi watu wakichukua hatua ya kutaka kureact ama kurevenge, unakuta kwamba wanaweza leta madhara, wanaweza umiza mwingine, wanaweza ua mwingine, wanaweza fanya ambapo ungeipea muda, ungejitenga kidogo, ungekuta kwamba mambo hayo kumbe tungepata njia nyingine ya kuweza kuleta suluhisho. So nakuta watoto wanateseka nyumbani kwa sababu hasira yenye mama alikuwa nayo hangeweza kuvumilia ifika asubuhi. Hangeweza kuvumilia atoke kwenye hata walikuwa na kombania waende kwingine labda wamalizie kule.
So nakuta kwamba watoto innocent pia wanaweza kuumia, ambapo si vizuri. Kama wazazi mlipoana, kuna namna unaweza kuongelesha huyo mzee, unaweza kuongelesha huyo mama na akaweza kusikia. Kuna namna unaweza kumkumbusha mambo fulani. Maana hata kama amekosa, utakuta kwamba kuna mahali unaweza ona hata kama amekosa si kila wakati hivyo. Sasa zingine labda una situation imetokea, amejipata katika hali. Kwa hivyo unaweza tafuta ni nini ilisababisha. Kwa nini imefanyika hivi? Solution inaweza kuwa, yani tafuta suluhisho 3 kwa jambo lolote. Minimum 3. Uone njia moja yenye inaweza fanya ni gani? Kupikana. Matokeo ya kupikana ni nini? Njia nyingine ni gani? Labda nichitenge, niende nikae mbali kidogo, nitoke kwenye scenario hiyo, roho itulie ndio nirudi. Matokeo yake ni gani? Njia 3, nitafute watu wengine wakuje watuongeleshe. Matokeo yake ni gani? Utakuta kwamba ukiwa na options zote 3, hautafanya uamuzi wenye ungefanya immediately jambo limetokea. Na wengi wenye unakuta kwamba ndoa zimefunjika kama vita, wameua watu, they don't think twice. Hawana nafasi ya pili yenye mimi nimeongelea. Unakuta kwamba vile amereact hivyo hapo. Na unakuta kwamba anaacha madhara mengi. Naam, pengine mchungaji, ni wapi ambapo wanandoa wanafaa kuhusisha mtu wa 3 wakati mambo yametokea kati yao, wamekosa kuelewana, wamekosa mwafaka, sasa wanafaa kumhusisha mtu wa 3? Ni wakati gani na ni nani huyu ambaye anafaa kuhusishwa immediately kama mtu wa 3? Jambo la kwanza katika ndoa, wote inatakana tuone kwamba ni, yani unajua until mtu jambo lote linapotokea, wewe kila mmoja kuna mahali amechangia kwa hilo jambo kutokea. Unaweza kuwa umechangia kwa kujua, kwa kutojua. Unajua sasa zingine katika familia unakuta kwamba watu wana misaha. They like making some jokes. Na saa nyingine wanafanya hizo misaha na mwingine naye anachukua hasira. So wakati itakolea, atakapoanza kureact, utaona na react kwa jambo moja, kumbe kuna history ambayo amebuild up. Sasa unakuta kwamba usipojua the root cause, kwa nini ameanza kureact hivi, is not listening, is not cooperating, is not submissive, mpaka ujue the root cause ilianzia wapi. Ukidiscover you can recover. Lakini kabla ukundua unasema tu mimi nimemwambia jambo hili na amereact hivi na amefanya hivi, kumbe kuna history ambayo imebuild up. Kwa hivyo mpaka tukaweze kukuwa na atmosphere ya mazungumzo na ukaweze kuelewa mwenzako, ili iwapo kuna mambo ambayo amekuwa ameweka kwa moyo uanze kujua ni vipi. Kwa sababu mengine unajua mama akiwa jikoni anafanya kazi yote na afike kiwango na muongelesha anasema hiyo neno ina mambo mengi sana. Sijui kwa nini wao mnafanya hivyo. Ama waanze kuimba tu nyimbo yaani unaimba wimbo na ina ujumbe fulani. Unapoanza kufanya hivyo unakuta kwamba unapasi ujumbe, lakini huyu anaweza kosa kuelewa, naona kawaida mnapenda kuimba. So wakati utakapoanza kulipuka, kuanza kufanya vitu, ya taona labda the last situation, the last scene ndiye anataka kutafuta solution. Kumbe kuna mambo amekuja nayo kwa muda mrefu. Kwa hivyo unayohitajika kufanya, ukaweze kuelewa, mkaweze kusungumzana, ukajua mwenzako changamoto yake ni gani. Ukielewa itasaidia kwa tafuta solution. Kwa hivyo ukianza kutafuta solution, jua the root cause. Na kama mmeongea, umejaribu ku identify the root cause na bado hamuelewani, basi ufanye nini? Uipe muda. Tuongee leo, tuongee kesho. Unakuta kwamba it's not working. Kama yule wa kuelewa, hata nyingine change atmosphere. Mwambie leo mimi nakupeleka nje, twende nikununulie chai. Yaani jaribu njia zote. Kama ni bibi kwa nyumba, kuja nyumbani na jambo la kufanya afikirie tofauti. Kuja na zawadi, leta surprise yenye anapenda. Yaani tafuta njia zote. Uone kwamba umetafuta hii yote amekataa. Basi ikifikia kiwango chenye unaona sasa njia zote huwa umefika mwisho na yeye is not willing to change, basi unaweza tafuta extra person akaweza kustep in kwa ajili ya mazungumzo. Yule unayetafuta, unaangalia the confidant, the close friend of hers and you, ambaye mko free, mnaweza share lolote mkiwa na amani. Inaweza kuwa vizuri. Ama labda kama ni kanisani, unaweza angalia, kama ni kina mama, kuna mama wazee wa heshima, unaweza angalia useme kwangu mambo haiendi sawa. Kuna kikundi cha wazee wa shauri, ukawafikie.
uchakue mmoja wawili wakasungumuze. Kama inashindikana, basi labda wahusishe sasa wachungaji. Ikishindikana, basi sasa labda familia ikaweze kuingia ndani. Mimi sipendi kusema kwamba eti kama familia wanandoa wamekosana mkimbilie wazazi. Maana wazazi wamevumilia mambo mengi na wamepitia changamoto nyingi sana. Kwa hivyo mkiwapelekea hiyo, kesho hii mkikosana tena, labda umeenda kule umeropoka mambo mengi yenye mmepitia, sasa unaacha image mbaya kule kwa kina bibi ama kwa kina bwana. Sasa wakati mnaporudi mmesameana, lakini wataendelea kukusoma kwa makosa yenye ulienda ukasema kule. Kuna wanandoa wengine ambao tunajua tu tulikuwa tumewaongelesha msiende kuona wazazi, tumalizie mambo yenu hapa, lakini bado akaenda kuambia wazazi wa msichana. Baada ya kwenda kuelezea wazazi wa msichana, wakafika mahali wakareconcile, lakini yenye yeye aliongea na yenye msichana pia aliongea, wakapaki sasa wamemchukia vibaya. Kwa hivyo heri kuendea neutral person ambayo atapaki confident kwenu, ambaye hatachukua the sides, ambaye hata wafuatilia baada ya kureconcile and maybe kutafuta makosa kwenu tena. Okay. Pengine ni wakati upi ambao inafikia, sijui kama ni sawa, na kama ni sawa ni wakati upi inafikia kwamba unamkuta mwanandoa anaamua kusuluhisha kesi ya ndoa kwa kupeleka mwenzake katika kituo cha polisi? Wakati mtu akiamua kupeleka mwingine kwa kituo cha polisi, labda kama kuna threat ya maisha. Mtu akifikia kiwango anaanza kuona kwamba anakutishia maisha, kwamba nitakuua, nitakufanya kitendo. Hata akaambia tu kitendo, maana hiyo kitendo jini nini? Hiyo inaanza kupita mipaka. Na definitely bado hautaenda straight kwa polisi, labda utatafuta wengine tena akaweze kuongea. Maana ameniambia atanifanya kitendo. Utafute labda sasa familia pia ikaweze kujua kitendo ni gani. Na sasa kama is not willing, is still or is might be violent, ama mambo yenye anafanya inaashiria kufanya jambo mbaya, basi ndio inaweza kuwa last option kuweza kuenda hiyo direction. Lakini si vyema, kwa sababu kupeleka mwenzako huko vile vile tena si kuzuri, kwa sababu wengine wameenda kule, sasa ukirudi ni kama umesema nimeenda na tutaachania huko. Lakini kama unafikiria kwamba bado unamhitaji, tafuta suluhisho katika njia zingine. Njia zingine ambazo nimesema kwamba ujaribu marafiki, ujaribu kanisa. Kama imeshindikana, basi pande zote sikaweze kuhusika. Kama sasa from there sasa itakuwa inaelekea sasa kwa polisi ama kwa serikali sasa. Okay. Pengine sasa kuna wale ambao maisha kama haya ambayo inayozungumzia ameshuhudiwa, na kuna mtu leo anatutazama maamuzi ambayo anataka kuyachukua huenda yakazamisha ile ndoa. Na pengine kuna wale ambao wamekuwa na migogoro, kusuluhisha imeshindikana. Una ushauri upi kwao? Kwa wale ambao wamekuwa na changamoto katika maisha, wewe si wa kwanza. Changamoto siko kila mahali. Lakini kuna jambo linasema uvumilivu. Jambo lingine linasema kwamba angalia the root cause of the challenge you are facing. What else can I do? Ni nini ingine naweza kufanya? Labda umetaka suluhisho, mtu ana msimamo fulani, lakini wewe pia una msimamo fulani. Na kwa sababu ya hiyo misimamo yenu imefanya ndoa yenu inataka kuvunjika. So, ni nini ingine naweza jaribu? Naweza kuapply. Ni nini naweza kufanya kusubmit ili suluhisho ikaweze kupatikana? Maana katika mazungumzo ya wawili watapoongea utaona kwamba sasa chanzo cha shida ya hii familia ni hapa. Chanzo cha shida ya hii familia ni hapa. So kama mtu tumekundua chanzo na uko willing kuona hiyo makosa yako kaweze kunyenyekea, basi suluhisho itapatikana. Maana unakuta watu wengine wamebarikiwa, huyu ana kazi, huyu ana kazi. Anasema kwamba wewe uache kazi, mimi ni supply. Huyu anamwambia mimi siwezi acha kazi, pia mimi najitafutia. Hiyo ni misimamo. Sasa itafikia wakati mpaka wakaweze kuelewana, tuwe na mwelekeo, ndio amani ikapatikana. Mwingine anasema kwamba wewe somesha watoto, mimi nafanya biashara, natafuta investment. Unakuta kwamba mpaka tukaweze kuwa chanzo na suluhisho mpaka likaweza kupatikana. Kwa hivyo katika jambo lolote kuna chanzo cha shida yenu. Katika hiyo ndoa kuna chanzo cha shida yenu, na wewe unaijua, both parties, kila mmoja anachangia kwa shida ama anachangia kwa suluhisho. Sasa ni uamuzi mtu anafanya, anasema nimeamua nataka kupata amani, nimeamua nataka suluhisho, nimeamua nataka turudiane, nimeamua nataka kuyasahau yaliyopita. Unajua mwingine anaendelea kutesa mwingine kwa sababu anasema unakumbuka ulinikosea mwaka ule, wakati ulinini, ujue sijakusamehe.
Yaani mnaishi na mtu lakini makosa yenye mlikosana huko kitambo. Ana hesabungu hiyo tu. Ikifika wakati namwambia na unakumbuka vile ulikosea. Sasa hiyo ndoa haijapona, ingali tu, yani ni kama ameairisha hiyo problem tu. Moto huyo italipuka wakati fulani. Kwa hivyo ni kuamua, kama umeamua kupona, umeamua kusamehe, umeamua kusahau, uamuzi mpaka utoke kwa mtu kibinafsi, na yule pia mwenye anasamehewa pia atengeneze taraji ya kuweza kufikiana. We must create a bridge. Wewe utengeneze yako, mimi nitengeneze, tukuje tukutane. Lakini kama una msimamo wako, mimi na msimamo huko, haitakuwa rahisi kuweza kupata suluhisho tuleta amani. Jambo la pili, angalia yale mmefanya mazuri ni mangapi mkiwa wawili. Angalia investment mmefanya. Investment ya time, investment ya watoto, investment ya mali yenye mmefanya pamoja. Kwa nini uache madogo hayo ya kuja kufunja hiyo ndoa? Uache jambo moja, mmekosana moja, mmekaa pamoja 15 years, 20 years. Alafu jambo moja linatokea, unasema kama ni hivyo tunawaachana, naenda kuoleka, naenda kuoa. The one you are going to marry or you are married to is not an angel. Ni mwanadamu tu. Utamuona leo ako sawa, kesho hii utaanza kuregret, I wish I could have sustained the previous marriage. Kwa hivyo kindly angalia the uzito. Shida yenye umeiona hiyo inashinda uzuri yenye huyu amefanya. Umeona makosa yake, yes, lakini jua amekuvumilia. Wakati ulikuwa na shida alisimama nawe. Wakati ulikuwa na changamoto mmesaidiana. Mmetembea pamoja, mmefanya vitu pamoja, heshima mmejenga jina. Jambo ndogo msikubali likafunja hiyo ndoa. Msiache, mfungue mlango watoto wenu wateseke. Maana immediately mnaanza mikokoro, mna affect watoto. Unaweza sema ni msaha, ni kidogo, nitasomesha, nitakaa na watoto, baba anakaa nao, mama atakaa nao, tutajua vile tunakaa nao, lakini umepanda mbegu ambayo itatesa watoto. La pili, itaanza kuwa mtindo katika hiyo familia. Naam. Asante mtazamaji, naamini kwamba kama wanandoa tuna jukumu basi. Manake alivyosema mchungaji kwamba utofauti haukosi palipo na wawili watatu, lakini utofauti ukitokea tuangalie mbinu mwafaka ya kuweza kusuluhisha ule utofauti, na tusuluhisha ule tofauti na ile taswira kwenye mawazo kwamba tunausuluhisha kwa faida ya kesho na siku zijazo, si leo tu, na si kwa ajili yetu pekee, lakini kwa ajili ya familia, kwa sababu familia hiyo ni familia ambayo inatarajiwa katika siku za kesho kutekeleza masuala makubwa katika jamii. Kwa hivyo ni swala la msingi, la muhimu, na pia wakati mgogoro umetokea, kabla kumhusisha mtu, amesema mchungaji kwamba mhusishe mtu ambaye akitoka pale hataenda kutangaza kile ambacho amesuluhisha. Ni mtu ambaye atasuluhisha, alete amani na mambo yasalie kati yenu nyie watu watatu. Au sivyo mchungaji? Ni kweli kabisa, inastahili kuwa mtu ambaye mnamdhamini, mtu ambaye ana heshima zake, mtu ambaye anaweza kusimama kwenye pengo kwa ajili yenu pasipo kwenda kusambaza, pasipo kwenda kutangazia wengine ya kwamba hawa nimeweza kuwasaidia. Haitakuwa vizuri. La pili, tukaweze kuangalia pale tukiona ya kwamba mtu ambaye mnamtafuta ni yule ambaye atakuwa mnaweza muendea mara tena. Baada ya kupata solution, still you can visit, hata kusherekea pamoja kwa sababu ushindi umeweza kupatikana. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia mtu ambaye mnajua kwamba ana kibali chake, ana heshima yake. Si kila mtu. Na usiende kwa mtu ambaye ana biasness. Umeenda kukusaidia lakini analalia upande mmoja. Usiende na mtu ambaye ako na interest kwa relation, kwa hiyo ndoa yenu. Maana mwingine anaanza kama ni mimi ningekuwa ndienda kitambo. Kama ni mimi anakusumbua ya nini? Unaenda kwa mtu ambaye yuko neutral, mtu ambaye anawatakia mema, anawaombea mema, anataka aone mmeenda kiwango kingine. Naam, asante sana mchungaji Clapperton. Pengine tunamaliza hivyo, alafu tutakuwa naingia kwenye awamu ya 3 ya Burudani Friday. Sijui kama mchungaji ana cha kuweza kuongezea kabla tuweze kufunga awamu ya 2 ya Staftai, alafu baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naingia kwenye awamu ya 3. Ninawashukuru wote waliopata nafasi ya kuweza kuzungumza nasi, lakini jambo ninalotaka kuambia ni kwamba tutafute suluhisho wakati jambo lote limetokea. Tukue na subira, tukue na nafasi ya kuweza kumsikiliza mwingine ili ukaweze kuelewa labda chanzo cha kuweza kufanya alilolifanya ilikuwa kwa makusudio, ilikuwa kwa situational ethics,
ama ni jambo gani limesababisha kujipata katika jambo hili. La pili, ujione kwamba you are not perfect, you are not the angel, na wewe pia ni mwanadamu, unaweza kosea kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo usianze kuhukumu mtu ukiona kwamba hutawahi kosa ama hujawahi kosa. Ukiwasa hivyo itakuwa vizuri. La mwisho narudia tu yenye nimesema kwamba tunapotafuta suluhisho ni kwa ajili yenu wenyewe, ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya muda mmeweka pamoja, ni kwa ajili ya jamii yenu kwa jumla. Kwa hivyo zingatia mambo hayo kama kuna mikokoro yoyote katika familia, ili tutafute suluhisho katika njia iliyo mzuri. Mmoja anaweza kuwa amekosa, lakini mpa another chance. Mpe nafasi, next time don't do it. Next time isifanyike hivyo, ili ukaweze kumsaidia mtu yule akaweze kuona kwamba kumbe inaweza pewa another chance. Maana mmoja jambo linapotokea anasema tu hiyo ndoa sirudi kwa sababu huyu atanichinja. Unaona, yani already uliweka misimamo ambayo si mizuri. Kama ni kwa ndoa, wacha tuone huyu ni sister and brother in a way. Tuone kwamba yani ona mwingine kama wewe. Ona mwingine kama wewe unaweza kuwa na changamoto lolote, na tukaweze kusaidiana jinsi unaweza hitaji usaidiwe. Naam, asante sana Mchungaji Clapperton. Tunafika pale mtazamaji, kwa faida yule ambaye pengine yuko pamoja nasi na anapenda kupata ushauri, anapenda kuzungumza na Mchungaji Clapperton, itakuwa ni bora kama atapata namba ya simu. Namba ya simu ni 0705 00 1937. 0705 00 1937. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Wacha tutafute amani, wacha tusaidiane. Kama yenye nimesikia asubuhi tukiongelea mikokoro, si kwamba kwa familia peke yake, even in the community, even in the political scenarios. Unaona kwamba kwa sababu tuna mikokoro, mtu anaamua kwenda kuua mwingine, mtu anaamua kwenda kufanya jambo ambalo unachutia baadaye, why did I do this? Si vizuri. Tunaweza tafuta njia nyingine ya kuleta suluhisho na inaweza kuwa ya baraka. Tuwe na taifa ambalo lina mazungumzo, tuwe na taifa ambalo linaheshimu mtu mwingine, tuwe na taifa ambalo linaonyesha linaheshimu kiumbe cha Mungu. Asante. Naam, shukran. Kwa hivyo mimi naitwa Winnie Wanyonyi. Mchungaji Clapperton mgeni wetu kila siku ya Ijumaa katika masuala ya kijamii. Mwelekezi wetu upande wa pili Kelvin Kibet. Thank you.